와시 가냐만. 오. 아싸. 나온 나본 옷 다 찢지. 이거라 찢어야지. 제나 보나 마마야 소 이노세 쿠로 한지. 우라베 쿠도 솜베 요바야 마지. 구지토라 옷장게 구지세 쿠. 에이. 왜 먹으러 왔지? 왜 나쁜 애야? 아니 왜 위장이 놓고 보 마마 눈을 떼봐. 어디서 좀 보고 왜 마마. 야타리 야타리. 너는 기라 아슬란. 맞아 반후 나보나 맞아 그런 거 희자 예죠. 자기 이제 그 돌아 통가니리. 아 진짜 이제 이제 그래 뭐가 뭐가 아무 뭐가 봐라. 예. 그거 나 기리 세부가 보는 문어 만냐 막 그런 희자 무슨. 자. 예. 자 카피사 만냐 막. 예. 나 좀 나부제 나 고르시 비타고 비오세 마스템이 오세. 브라질 문에 야제 공사 시작이라고 나 바후즈. 예. 아가 코가 키. 브라질 야제 키로 그러는 건가? 예. 너도 뭐가 보자 두고 서로 왜 묵고 묵둠. 에카레. 왜 나와리 기 주면 가 너지 그 말이 만다 저서 그 그러니까 너가 진지. 에카샤. 이게 되는 두지 호즈아. 이 두지 호즈아. 나지 호즈아. 에카샤. 아르고서 겐다 고 그치 만다 바 누가 고 민구리래 이죠. 에카샤. 에카레. 예, 내가 공부. 저는 이게 싫어. 봐도 한 번만 이마 비디오나 지구나 지자마 가지고. 누나 지자마. 공부 줄일 거 같아. 마마. 마마. 근데 많이 마미 건다. 그래서 본다 메시지 저기 놓아 보인지 같아. 예. 예. 마마. 야, 많이 건다. 개추루. 개추루. 님 거는 우리 무비키. 아. 아마 너무 싸자. 우리 무와나 이금이라 문주 이자미에. I'm going to go to the house. I'm going to go to the camera. Handi wewe ni nuchi sha handi wabona nuzi na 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 Jose di
Ugira umuyi wawe uzagira ari akwikajya gakoko kabana akazi ka Azra. Kuri genda vuje kuri mwene wacu. Wewe igihe cyose amada kuzi byo. Je veux qu'on gira bya Joseline Joseline. Ivyo ntibikuraba. Wowe usiga wigira ku musiga w'umugenera umugenera umukobwa w'abana akazi ka. Lakini ibi nakuhusu nini? Babage na mjula kiki. Zawe suka paso ende mkuru mtimbo atakuja kukata kile. Acha acha niwahi kwanza kwa mbuzi. Nikupeleka jonje vipi unasikia nje ndawahi kumaliza huu uyombo. Huu nikoshe maliza ngwani utie ndani. Fanya fast fast. Ya, wahi utie ndani. Kwa mzega posho tumechukua kilo 100 za mchele. Kwa maragarita na tukito yei biharage. Ibiri jana 50. Tuongea kisukino kutanelewa. Ena najua tuwa erufu inaitwa chenda. Ah, okay. Nyingine sivijua. Sawa, sawa. Kwa hiyo utajifunza pole pole. Na... kwa mzee Paskari na yeye ameniambia ataniwekea kilo 600. Lakini hatuna deni. Hapana, mimi nimeshamlipa makashi. Wale mzee goodness. Unasikia? Nimeshamlipa makashi parabaki mimi niende nichukue kwa sababu alikuwa bado hajawanda. Itabidi ni kienda eko nije nao. Sawa. Sawa. Hizo umeshaandika? Ndio. Sawa. Alafu kilo 200 kilo 250 za mihindi. Sawa. Hizo zote ni makashi nimeshalipa. Ni zenye tumeshalipa zote, hizo ziko mstoki tayari. Sawa. Kwanza Yusra. Naona ni hivyo. Sasa no. Kwa hiyo ndo hivyo bina venye nimeshafanya. Yusra. Nini tena? Subiri. Unajua kama nimeshachoka mkicho. Hapana, ngoja kwanza chana na kazi. Subiri nimalizie. Mimi na wewe hata tupigage story kila siku ni kazi. Sasa story gani tofauti na kazi lakini? Hakuna urafiki undugu kati yetu, like kila saa kazi kazi. Nisho nitakuwa na boss lady. Sometimes okay. Tunaongea kama okay. Hivi kazi zimeshaisha. Malizia hizo kwanza, tupige ka story. Nasikia kitu. Na yani na kuna kitu kinataka kuuma lakini kwa hata niende kupumzika. Kunywa maji ni kuuliza ka kitu. Na kuuliza ka kitu. Sasa. Jam mshauri wa boss lady, rafiki wa boss lady, kila kitu wa boss lady. Hivi mfano. Kuna tatizo gani sasa? Mfano? Mfano. Ni. Kama kuna mfano unasema hivi. Nina ujumbe. Mfano ujumbe. Huyo ujumbe nataka kumfikishia boss lady. Na? Madam Zahara nimfikishie huyo ujumbe. Lakini kwa mfano singejua jinsi ya kumfikishia. Wewe unaona ningefanya aje? Unaona sasa? Kwa mfano. Unaona? Ingelikuwa just ningemwambia aje huo ujumbe. Kwa mfano huo ujumbe ni wa kwako au ni mtu amekuambia umfikishie? Ni wangu. Kwa mfano? Ni wangu mimi. Kwa mfano ni wa kwako? Mfikishie mwenyewe. Mfikishie boss lady, mwambie. Au kama mfano ni wa mtu mwingine. Hiyo mfano yako basi. Unajua mimi nataka kumfahamu boss lady. Kwa mfano? Sio naona mimi vitu vinaweza vikatokea. Sawa. So kwa mfano, mtu ananituma nimwambie kitu. Mwenye amekutuma unafuku namwambia aende yeye mwenyewe kwa boss lady. Sasa kwa mfano kama yule mtu anashinda. Tunaongea. Lakini wewe ni kwa mfano, sio tunaongea. Wewe kile kitu ni kwa mfano. Kwa nini usiniambie tu ukweli chini nataka kuniambia? Ukweli upi? Mimi niko najifikiria tu. Unajisikia kumkosea boss lady, najifikiria tu.
ikitokeaga hii situation ya hivi nitafanyaga aje? Haijatokea, najiwaza tu. Unaona? Kwa mfano, kama huyo mtu anataka kumwambia lakini anashindwa kumwambia, huyo mtu akanituma mimi mfano. Okay. Hapo si wote tuna hatujigi si ya kumapproach boss lady. Kwanza boss lady ni mtu mzuri sana. Sawa. Wala usiwe na wasiwasi ya kumwambia kitu chochote. Kama ni matatizo, kama ni ushauri, boss lady ni mtu mzuri sana. Sawa. Wala usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Jisikie amani, jisikie huru kumwambia tatizo yako, atakuelewa na atakushauri. Ni mtu mzuri, hicho cha kwanza. Cha pili, chambo chako eti kwa mfano. Kama ni kitu mtu amekutuma, amekwambia wewe nataka uniambie ilicho kitu, mimi kwa ushauri wangu unaweza kumwambia huyo mtu mwenye alikutuma, akamfikia mwenyewe boss lady akamwambia tatizo yake. Kwa hiyo unaona ni bora zaidi huyo mtu amwambie mwenyewe. Yeah. Like mfano mimi nikimwambia au mtu mwingine haitapendeza. Haiwezi kapendeza. Mi kivyangu naona bora zaidi ye mwenyewe mwenye tatizo yake afikie boss lady kumpata. Unajua unapata aje huyo mtu? Bila shaka kama ni odiasa ataiomba weye kila kitu, bila shaka unapata. Sasa ataniomba mimi, ni mfano. Si ndio? Kwa mfano, kwa sababu hawezi kutoka huko anakuja tena mtafuta. Hapana, lazima aandikishwe, aandike mimi ni fulani natafuta boss lady kwa nia hii. Sawa, lakini hatuwezi tuka na mimi that huyo mtu kweli anaruhusiwa kuingia kuonana na boss lady au haruhusiwi. Nikiona naandika huyu mtu kweli anapaswa kuonana naye, tamruhusu. Kama hapaswa kuonana naye, basi ataonana na mimi. Haya, asante. Basi unajua kama ndo kazi na inavyo. Ndio tu nilikuwa najifikiria. Sio hiyo tena masuala ya kazi, hautaki kukosea bosi. Lazima unajua, na sio kila mtu utamruhusu aonane na boss lady, sawa? Sio kila mtu. Lazima nichunguze huyu mtu ana shida gani, hata kuongea naye nini. Hapana kutoka huko kama yusikani na kazi. Kwa mfano, kama yusikani na kazi, atamtafuta nje ya ofisi. Kwa sababu akimkuta kazini itakuwa ni muda wa kazi, itakuwa ni time ya kazi, sio time ya kuongelea masuala mengine ya kibinafsi. Kama kivyangu mimi sitamruhusu aonane naye muda wa kazi. Sawa. Basi mifano imeisha. Tuendelee na kazi. Mifano imeisha. Naomba ile list ya wale watoto. Lakini mbona unakuambia tu kweli? Kuna sababu gani umeniuliza maswali? Naomba list ya wale watoto niliwapelekea manguo. Please. Sijui hata ni wangapi. Ni mifano tu ya kawaida tu. Okay. Njoo. Fresh. Sasa ntaravyibagira hii mahua ya hivi. Juu Zahara anapenda sana. Inafaa mnamua ya mingi ya hivi. Tuyajaze nyumba nzima. Safi. Yaani wewe na Zahara. Mambo mengine? Poa. Poa. Kazi karagindanisha. Hata tu nisikie, yeye nimeelewa. Kazi inaendelea vizuri. Sawa. Vipi wewe? Sasa, mbona hujanipa jibu la mambo nimekutuma? Ana vikutumia ugende vivuge. Umwaze kila kitu, sasa amekujibu. Ni ati. Kwa kweli papa, yani sijapata muda. Tanisame kweli, sijapata hiyo fursa ya kuongea naye kweli.
Yani most of the time nikikutana naye ni mambo ya kazi tu. Unamjua boss lady, she's busy, yuko up and down. Yani sijapata muda nionge naye. Maana tukiwa kazini hatuongeagi kitu kingine kinyume na kazi. So inabidi mtafute wakati yuko free, hana muda, ni siku yuko off, yuko anatulia nyumbani. Sijapata hiyo chance. Tunamuuliza yule mwenzake. Ile ka watu ni kushauriana, unapita njia ya uwa. Achana na wale mwenzake. Right, kishindikana unapita left, nini? Lakini kwa kweli, ona baba, kwa kweli, mimi naona ungeniambia mimi. Oya, sisi na mpira. Kweli, itakuwa bora zaidi, ujimambile wa mwenyewe, unaona. Itakuwa bora zaidi coming from you, mwambie, maybe utampa zawadi yao. Like, just ufanya vitu vizuri, basi wasi na mwenye shida. Jumambile wa mwenyeo. Unasikia, ni mwanamke, ananitiaga hofu sana. Nikimuona tu kwanza woga. Roy na dunda. Chasho, Roy na dunda speedy. Na uzia wate kweli. Munga zomiru mutima, zwa vangu waro mutima, nari desinde mwake. Yani Roy na kwa young again. Wewe unasema, ni mjambile mimi mwenye. Jumambile wa mwenyeo. Jara mani yaka kumalizi. Ndai seya, lakini. Ngeenda visu mugambi, naenda nasema, ewa na leo, tamuambia, igifa gife, ikizuka kizuka, iya. Eji, tupe maji. Eee, digifika moja kwa moja. So, fike mbele yake, unamwona afu unabadilisha maji. Roba, riti, mketemeko. Utamuambia? Utamuambia. Kwanza tamuambia muruga gani, je t'aime. I love you. I love you. Nakupenda. Anapenda English. This stuff I'm saying. Na changanya ruga pale. Awe mwambie tu. Nakupenda, je t'aime, I love you. Na mkirundi. Biringa, biringa, biote da. Osi mwagobi, jisi mwanamu. Mwagalanyo, mkiganda uyu, bana sema kwa mwagalanyo, nakupenda. Tu utaenda kumambia mkiganda, sindo pale, anazaka kukataa na juo mwemtukala. We baki na luga zako zinye zinajulikana, ya nazijua. Nakupenda uyu, uva mutima wanji. Ego, hata kama sijaelewa, lakini hivo hivo. Unajua mtoto wangu, weye saa zingine haja kufikia ayo, alakini omba Mungu ya kikufikia. Anze yeye kukuambia na kupenda. Sio we ndo umuanzi, ni magumu. Bila kumea haja. Pole sana. Akikuambia sipendi, na we alishajua siri yako. Tunaona matatizo. Lakini na imani kama itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Hei, kumbe. Unatia moyo. Kwa ndo hivo, mwako mzuri, una pesa, you are smart. Unakosa kitu gani? Hevo. 100%. Sijali. Ndevu ni nazo. Hela. Sijajua kama napendaga ndevu. No problem. Tu kama hazipendi, tazinyowa. Tazinyowa. Lakini kama nazipenda, nazifuga. Ndo sasa nazifuga sana, niuze na ile produi ya kufuga nywele nyingi. Awa napendaga Madridi, nitie Madridi, aliko Madridi nchaje. Sizani, we but just nenda as yourself, onge nae kama we mtu mzima mkazi universe. Ma sweetie sweetie nini? Hapana, just subtly, pole pole. Pole pole. Ya. Tazitahidi, chukira geza vrema, mwore shimbinu zose zishoboka, ama yeri yosa shoboka. Lakini, niko na wazo, tunge mwe invite hapa. Aze kuturamuza, atutembele, sijui, labda atakatao, sijui. Kwa hiyo ni good idea kweli? Iya. Papa, mwala kia kama mtoto, yali mapenzi, ura jesu. We, hayaja kufikia ya. Yali nacho kwa nimebadilika. Lakini kwa hiyo mina wala ni sawa, itakuwa vizuri, aja hapa. Anakundaka kunyani? Na juice moja napendage na chonga fruits yote. Fresh fruits. Anakuwa naikunya everyday kazi naona naiorder. Na kinywaji kingine inaitwa tonic. Tonic? Yes. Siziko hapa mfriji, tonic muongeze nini? Basi mwite, Misson, it's a good idea kweli. Ewa si cheki-cheki hivo. Ataniona msazi. Cheka pole pole, ali uko naruka-ruka kama mtoto. Ona, ona. Safi, zafi, zafi. Sasa, we ni mtoto wangu. Sasa, ya anapendaga kuvani. Kwani, inafaa tumusituwe na makado. Tumunuli, tumutubitu, no? Yo, papa, apanda. Anavaga. Anapenda kuvavani. Chisi ni mtu mstaarabu, naona huwa anakuwa na vazi lejo. Vizuri. Anavaga. Anapendezaga. Anapendezaga.
huyu mtoto ataniua sasa. Umugore mwiza ni mzuri ule mwanamke. Na ni mzuri. We. Ni mzuri. Mama yenu alikuwa mzuri lakini sio zaidi ya huyo. Ni mzuri. We. Mungu angenikutanisha na Zahara mapema. Na ile gari ningemuhonga. Mbona ungenipata mimi? Na wewe ungekuja tu. Usisikie hivyo. Bas. Acha tumuinvite. Nitie black black huku nini? Acha baki, just be yourself. Wewe ngisi Olivia kubali jinsi ulivyo. Yes. Sijali. Ndio unaona? Ndio naona. Wewe kuweka black black anaweza kaona una try too hard unafanya vitu vingi akaona mzee naye atatuli. Basi wewe mwenyewe una ustaarabu. Eh akaona una vitu vya maajabu unapaka marangi. Acha na vitu vya hivyo. Utakurekebisha kumbe na huo. Kumbe uko na ushauri mzuri. Nisikie mimi. Mimi ni mwanamke. Yes. Hapo na we Bamela we. Bamela. Yes sir. Tengeneza gari. Unatoka. Tayari? Unaenda wapi? Naenda mvile. Okay. Ngiye kuraba hariyo amavuta bazanye muri vile saka kuraba ko. Atakuya kaneza ama versema abakwi. Eh? Mwataka nije kirundi kwa nguvu papa. Unaitika mkiswahili. Ego. Aya bye. Okay.